Habari. Kwa mara nyingine tena, na ni mimi ninayokuandalia somo la Autocad, Bwana Richard Mgoda. Kwa leo tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya Autocad. Wiki iliyopita tuliona sehemu yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ni utangulizi wa Autocad. Tuliona vitu vingi, tuliona nini maana Autocad inatumika wapi na ni nani wanatumia. Na pia tuliona matoleo tofauti tofauti ya Autocad na tukaona pia interface ambazo ni sura na ndani ya Autocad. Leo sehemu yetu ya pili, napenda kwenda kukuelekeza masuala ya kuseti ubao katika Autocad, sababu Autocad tofauti sana na software nyingine. Inabidi kwanza useti ubao wako, alafu ndio uanze kazi ya kuchora. Lakini kabla ya kwenda mbali zaidi, tujikumbushe kitu kimoja. Katika kuchukua vipimo vyetu vya kawaida, wao tunachukua vipimo vyetu vya kwenye mita, milimita, kilomita, na pia tuna vipimo vya inchi na feet. Kwa hiyo tukaangalia kwanza hivi vipimo katika Autocad tunavipata wapi na vikoje. Kwa hiyo tunapozungumzia aina ya vipimo, tunamaanisha aina yetu ya kwanza tuna vipimo vya metric measurement system. Lakini pia kumbe tuna aina ya pili ambayo ni imperial measurement system. Sasa tunajiuliza metric measurement system ni ipi? Imperial measurement system ni ipi? Imperial metric measurement system ni vile vipimo, naweza kusema labda vya kilomita, vinavyoitwa kilomita, mita, sentimita, milimita na vinaendelea, viko vingi lakini imperial measurement system tunamaanisha vipimo gani? Imperial measurement system ni vipimo vya feet and inches. Vipimo vya feet and inches. Sawa. Lakini hivi tunavitumiaga sana katika masuala, katika kupimia ardhi. Je, katika Autocad tunavipata wapi na tunaviona wapi? Kwa hiyo katika Autocad napo tuna aina hizo mbili, ambayo ya kwanza inaitwa akadaiso. Lakini pia tuna aina pia ya pili katika Autocad. Tuna aina pia ya pili katika Autocad ambayo tunaita ACAD. Sasa tunakuja tunajiuliza ACAD na akadaiso ni nini? Lakini tumeona hapa kama metric, katika vipimo vya kupimia kwenye ardhi yetu tuna vipimo vya metric na tuna vipimo vya imperial. Lakini kumbe akadaiso katika Autocad tukileta katika uhalisia ni metric measurement system. Measurement system. Sawa. Lakini pia tukiangalia hapa katika ACAD, hii ni vipimo vyetu vya imperial. Kama tulivyoona metric ni kilomita, mita, sentimita, na tumeona imperial ndio vipimo vya feet and inches. Sasa baada ya kuona haya, twende kwenye Autocad tuangalie hii akadaiso ambayo ni metric measurement system
na imperial measurement system ambayo ni AutoCAD zinapatikana wapi? Zinapatikana sehemu gani? Kwenye AutoCAD zinapatikana wapi? Tumeona metric measurement system ndio hizo hapo, ambapo ni kilomita, mita, sentimita, vipimo ambavyo vinapimwa vinachukuliwa kwa kilomita, mita, sentimita, tunaita metric measurement system. Na tukija pia katika imperial measurement system ndio tunaona feet inches. Lakini katika AutoCAD tunaona kuna AutoCAD na AutoCAD. AutoCAD tumesema ni metric measurement system na AutoCAD tumesema imperial measurement system. Sasa nisikuchoshe, twende moja kwa moja kwenye AutoCAD tuangalie inapatikana wapi. Lakini ukumbuke huu ni ubao. Huu ubao sio wa kwako. Huu ubao umefungua umekuja kwa sio wa kwako, uelewi umesetiwa vipi. Kwa unashauriwa kwanza ufungue ubao wako mpya. Ubao wako mpya unaweza kupata hapa kwenye new, au unaweza kaja kwenye application menu ukasema open new. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kaja katika hapa ukasema open. Sawa. Kwa hiyo inakuja nakwambia AutoCAD. Kwa hiyo unaangalia zipo template, ni template, drawing template, drawing template, kuna vitu vingi sana na hivi. Lakini sisi tunataka tudili na AutoCAD na AutoCAD ISO. Sababu tunataka kwanza tuangalie vipimo vyetu vya measurement vya metric, tunachagua AutoCAD. Hapo tunasema open. Kwa hiyo ndiyo metric measurement ambayo ni AutoCAD ISO. Step ya pili, kwa kawaida unapopima vipimo vyako kihalisia, kuna zile unit. Naangalia kuna kitu kinaitwa unit. Hata nikuonyesha mfano mmoja. Kwa mfano umeandika 10 sentimita 10 maybe sentimita 10. Lakini je, hii sentimita 10 pia ni sawa mtu akaandika sentimita 10 na point 00. Hapa kote ndio tunapozungumzia unit. Unataka vipimo vyako vije katika sura gani? Vije katika mfumo gani? Na huyu pia yuko pia sawa sana, mtu anasema hapa sentimita 10.000. Yupo sawa. Hadi si 0 yupo sawa. Kwa hiyo tukaangalia katika AutoCAD tupata wapi. Kwa hiyo unatakiwa utype neno unit kwenye command yako. Nikuonyesha mwanzo command by code, fanya unit. Okay, au sio tikati kusema unit inamaanisha unit, au kimalizia mwenyewe unit is okay, basi sema unit. Fanya hiyo inakuja drawing unit. Kwa hiyo tuliposema ndio hapa. Kwa hiyo unachagua unataka kipimo chako kikuaje, inakuwa real number. Utaki iendelee. Katika vipimo vyako utachukua katika milimita. Lakini hapa katika type hizi ni architectural, ukichagua viko architectural, ukija katika architectural ni measurement za architectural, ni lugha za architectural za kuonyesha mfumo wa baadhi ya vipimo vya engineers. Kwa mfano ukija ukaweka hapa engineering, umeona vinabadilika, yani vina change scientific. Ni baadhi ya vipimo vya nini unit ambazo zinatumika katika fraction, zinatumika sana katika engineering drawing. Lakini sisi tunaweka kwa sababu tunadina architectural drawing, tunaweka tu decimal, it's okay. Angle, this decimal place, it's okay. 0. Okay? Then sema okay. Itakuwa umemaliza hatua ya kwanza ya kuseti ubao. Lakini pia katika AutoCAD tumeona unit, kuna kitu kinaitwa drawing limit. Eti nikuelekeze kidogo hapa. Hii drawing limit inakuwaje? Drawing limit. Lazima tuchore kitu kinaitwa drawing limit. Okay? To set drawing limit. Kwa hiyo tunatakiwa to set drawing limit yetu. Lakini
ukiangalia katika hii xy plane yetu ambao tunaita pia ni origin, ukiangalia kuna point hapa ambapo hizo mishale imekutana. Tunasema hii hapa xy, tunasema iko hii point ambazo zinakutana na xy hapa chini tunaita original. Hapa kuna points zinakutana. Kwa hiyo unatakiwa uchore useti ubao wako ambao unajua mimi mchoro wangu unaweza ukakaa. Uwezo ukasema una mchoro wa mita 50 afu ubao wako hapa ukachora ukauseti wa mita 20-30. Kihalisia huwezi ukawa umesema umeseti ubao, sababu mchoro ni mkubwa, ubao mdogo, utachoraje? Kwa hiyo unashauriwa useti ubao mkubwa, lakini huo ubao, hii imebezi sana katika setting yetu, imebezi sana katika katika coordinate system, hesabu za coordinate system ambao kuna x na y. Kwa hiyo unatakiwa unaposet ubao wako zingatia hizi point x na y. Kwa hiyo tukaangalia sasa tuna setiji ubao. Nenda kwenye command bar, andika neno limits types. Sawa, ukisoma hapa itakwambia specify lower left corner. Lower left corner ni hii ya chini hapa, pale zinapokuwa zinakutana kwenye origin. Kwa hiyo sisi tunataka iwe 00, utaandika 00 enter. Nakwambia specify upper right corner, ni ile kona ya juu kabisa hapa, kona ya juu kabisa specify. Kidogo ngoja nikuelekeze. Kwa mfano kitu chako kama hiki hapa, ndio tunaweza tukaita hii point ya chini hii tunaweza tukaita lower left corner, lakini upper right corner ni hii hapa. Sawa, here. Kwa hiyo tunasema limit enter, ukasema specify 0,0 enter. Nataka iwe kubwa hapa, na tunadili kwa sababu tunaangalia kwenye unit, tunachukua vipimo vyetu katika milimita. Kwa hiyo tunaposema tunaingiza 1050, tuseme 1050, inamaanisha hii ubao wangu ni wa mita 50, mita 50. Kwa hiyo unamaanisha ubao wako ni mita 50 kwa 50. Lakini ukumbuke hii upper right corner inapatikana hapa, lower left corner inapatikana hapa, ambapo ni 0,0 hapa. Alafu nasema enter. Hapo utakuwa ushamaliza kuseti ubao wako. Na hili kuona nimeseti vipi, tuna grade hapa. Lakini hili ni somo ambalo litakuja baadaye, nitakuelekeza tu uone umeseti vipi. Njoo hapa kwenye grid display, right click, sema setting. Unaweza kusema display, unatoa itiki. Hii isikuumize kichwa sasa hivi, nitakuja kuelekeza moja baada ya moja. Display grid beyond limit, una display kusema okay. Utaona ubao wako hapa ambao umeseti. Unaona? Wow. Taka labda ufanye tena changes, let's say to type tena, tufanye sema limits limits 0,0 lower left corner ndio kuonyesha awali. Sema enter. Labda unataka x, hii ya kwanza ni x, unaingiza value ya x afu unakuja unaingiza value ya y. Sawa? Kwa hiyo tunakuja tuangalie je ubao wetu uta change. Nasema labda nataka refu x ni huu, labda nasema x hiyo from same ambao ni sawa na mita 50, nataka y inaenda hivi, inakwenda hivi. Hii ya y x hii ya 50, hii inakwenda hivi, hii inakwenda hivi.
limit 0.0. Sawa, hii inakuwa nasema F50, hii inakwenda hivi, nataka iwe F20 na enter, nataka F20. Naona imebadilika ubao wako. Kuja tena, njoo check limits, weka 0.0. Sema nataka 30, F30 ambayo ni mita 30, koma kwa mita 100 ambayo ni ni y. Ni y. Okay, let's say mita 100. Mita 100. Okay, koma F30. Okay, utaona bota utabadilika, unabadilika kama hivyo unavyoona. Hii ndo hatua ya kuseti ubao katika Autocad. Nikuombe msikilizaji, fuatilia vipindi vyangu vyote kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya pili. Naomba tukutane tena wiki ijayo katika sehemu ya 3. Tuanze sasa kuchora, kwa sababu tusha seti ubao wetu, tumepita kila sehemu, tumeona hii ni sehemu ya pili. Tumeangalia hususani swala la kuseti ubao. Niseme asante, uambie na wenzako ukitapoona video hii, kuangalia video zangu kupitia YouTube Ratech Autocad. Utajifunza mengi sana, nina imani utaelewa na utafurahikia. Niseme asante sana na bye bye.